Hai watu wangu, nataka kuclarify kitu hapa. Wale watu wa kusema oh, nitaomba exit, niambie tajiri aje anipe exit. Uko kwa airport, the requirement ni exit, passport, active ikama. Okay, so sio lazima uambie tajiri ati akutafutie exit. Anajua hiyo ni requirement, wameshaambiwa, wanajua wale wenye wako Saudi Arabia. So mtu ashinda akisema oh, nitaombaje tajiri exit, nitamwombaje exit, nataka sirudi hapa, nataka kumwombaje final exit. Exit is one of the requirements. Ukifika pale airport, exit, ticket, passport. Ukiwa na ticket na passport bila exit, you are going nowhere. Kwa hivyo jua tu what you need to have ukienda airport. So usishinde ukianza kuambia bosi wako mapema, oh nataka exit, nataka nyonyonyo, unless you have agreed na route the same house of the re-entry. Exit is a must. Exit inaonyesha hauna shida na tajiri wako, umemaliza, unarudi nyumbani. So usisema ati nitamwomba aje exit, anajua atakupatia. That is one of the requirements. So ukienda, wakati unaanza kusafirishwa kwenda airport, uliza exit yako iko wapi. So acha kupea tajiri pressure hapa. Ukianza kujipea stress pia wewe, atanipea fine kweli? Exit is one of the requirements ndio uweze kupanda ndege. Wasichana wengine wamebaki wamezubaa airport, hawana exit. Wanapelekwa deportation. Mpaka tajiri apeane exit. Okay? Exit is one of the requirements.